Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari. Ya klabu ya soka ya Azam FC imetangaza rasmi kuachana na mchezaji Aubrey Chirwa katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msemaji wa klabu hiyo Jafar Idi amesema kwamba Chirwa anaungana na Enoch Atta, Steven Kiunge, Rafael Kutinyu, Ramadhani Singano, Joseph Kimwaga, Daniel Yanga, Ana Huseni Mwasa Pili, ambao nao hawatakuwa miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo. Msemaji anasema kwamba wachezaji hao wote ambao wameachwa, mikataba yao ya kudumu ndani ya klabu hiyo imeshamalizika moja kwa moja ndani ya kikosi cha Azam FC.